Sometimes I wake up in the morning and I just want to inspire someone. I just woke up and Unadu? The content. Content. Mm. We have a lot of content here. Oh. Victoria Coast kuna Black November. Come to show content. Kuna sale? Yes. Karibuni katika Victoria Coast. Living, dining, sleeping. Karibuni katika duka la Victoria Coats la kuzia bidhaa za kinyumbani ukipenda samani au furniture. Kama vile, bwalo la kulia, pale chumbani na pia vile vile sebuleni. Karibu ujichukuli. Wanasema katika bidhaa hizi, kuna punguzo ya bei hadi asilimia 50. Njoo, Victoria Coats ujinyakulie bidhaa kem kem. Anasema pia vile vile kuna matawi kadha. Westlands ni 09 Parkrans Road. Na pia ukielekea Garden City. Anasema pia vile vile wako mkabala wa barabara kuu ya Thika. Na pia Mombasa Road wana tawi. Wangojeani njoo Black Friday katika Victoria Courts. Wanasema ya kwamba ubora wa bidhaa hapa ni tick. Anasisitiza ya kwamba na ananifinyia niseme ya kwamba ubora wa bidhaa. Fedha zako ukitoa unasikia kweli ni ubora wa bidhaa. This is Victoria Coats. Na nasema ya kwamba pia vile vile upande wa kulipa waweza kulipa pole pole. Njoo Black Friday bei punguzo asilimia 50. Unalipa pole pole wangoje yani. Karibuni katika Victoria Coats. Asante. Back to you in studio.